Yes, watu wangu, Wakenya mko US ni vipi? Leo nataka tu niangazie swala moja. Wajua kuja hapa Marekani wakati mwingine mtu akitoka pale Kenya huwa anahitaji msaada. Kuna watu wanasaidia wenzako kuvuka hapa na inakuwa tu ni historia ya kawaida like hata hakuna mtu anaongea. Lakini nakwambia mtu akishafika Marekani hata kama ulimsaidia ukiwa Kenya, akishafika hapa like akutangulie afike na wewe sasa ukuje baadaye umfuate, si ni rafiki yako bana, mlikuwa maishi vizuri, uende pale naye akusupport 1 manze hakuna mtu hata jua. Manze unajua Ricky alipofika hapa Marekani manze mimi ndo nilimshika mkono, alikuwa na lolote, hata flight zake nilimlipia. Lakini mbona watu kwa hivyo? Lakini wa Kenya jameni, wewe mwenyewe usemi umsee kitu yenye alikufanyia. Unakumbuka kwamba huyu msee kitu yenye umemfanyia na hiyo kitu unamfanyia unaenda ukiambia kila mtu. Sasa sababu ni nini? By the way, Wakenya wengi nikipatana nao hapa on your Shaland, they complain a lot. Like msee kama alikusaidia hakuna amanda, like they tell everyone how much they helped you. But that's not friendship. Even if you help someone, even if they are a stranger, you don't have to keep saying it to everyone. Uende ukiambia mtu nilimsaidia alikuwa chini. So what? Manzi tukue na upendo. Humility, of all the things, humility saves things. Usikule mtu wa kujichocha vile ulisaidia mtu cause wewe mara umesaidiwa hujaiambia mtu. So hiyo hata inakuwa ni pride. Let's stop the pride. Let's be real. Ile hata ukiambia watu ulisaidia mzee like it's normal, watu usaidiana, hata watu usaidia wengi mambo mengi zaidi. Si eti mtu akifika hapa sababu ulimwambia manzi wewe kimeumana, shika hii 100 wenda nunua unga. I make sense. Let's be humble. Let's show love. Ndio maana Mungu amekubariki ukafika mbele ya wenzako. Kama kuna mtu unaweza kusaidia, wewe just msaidie. Tuache hii kama ni kiburi ama maringo vile. Unajua nisaidio msee, kama si mimi kama sio wewe na alikuwa anajua anakuja. Hata wewe mwenyewe ulikuwa unajua anakuja. Usijichoche vile umesaidia mtu, wewe jisaidia mwanzo. Change your mentality, change your thinking na ubadilishe roho yako. Karibu nikasirika nikakumbuka mimi ni kijana wa Mungu. Asanteni.